Na hii ndo kanda ya ziwa chimbuko la wasukuma lilikoanzia. Hapa nilipo ndo Mwanza penye ziwa lenyewe. Nazungumzia Rock City Mwanza, jirani kabisa na mkoa wa Shinyanga. Usukuma uko Mwanza, usukuma upo Shinyanga, usukuma pia Simiyu, Geita, bila kusahau Tabora pia. Naomba niwakaribishe wa Tanzania wote kwenye Sukuma Festival ndani ya Shinyanga Manspo, tarehe 22 na 23 ya mwezi wa 4. Hapa sio ya kukosa mzee wangu. Tunatoka na samaki Mwanza, tunashuka nao Shinyanga. Tunasemaje? Leji kukulia nzengo zogi pie ekea ni ngweli ni dakama ni sukuma wa wow.